Ndugu zangu, wanafunzi wa Yesu wa agano jipya, aliyelifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Nimekuja ndugu yenu, mwanafunzi mwenzenu, ili tuendelee kujifunza kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kuyafanya maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika agano jipya, kuyafanya hayo huko ndo kutumika, ndo kumtumikia Mungu. Kuyafanya maneno yasiyoandikwa katika kitabu cha agano jipya huko ni kuongeza. Na kuja nikwambie, unayenisikiliza mwanafunzi wa Yesu wa agano jipya, alilolifanya Yesu, kusema agano jipya, Yesu amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Nikwambie ili uelewe na kujijua kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu wa agano jipya, alilolifanya Yesu na kulifanya lile la kwanza kuwa kukuu. Kwanza nikwambie ujue sadaka, majina ya sadaka. Fungu la 10 lina majina matatu. Zabihu ina majina mawili. Tega sikio sana wewe mwanafunzi wa Yesu wa agano jipya. Fungu la 10, jina la kwanza ni zaka. Jina la pili ni fungu la 10. Jina la tatu ni sadaka. Zabihu, jina la kwanza ni zabihu. Jina la pili ni sadaka. Kwa hiyo hizi ni sadaka za watu wa agano la kwanza ambalo Yesu amelifanya kuwa kukuu. Nisikilize sana. Wewe wa agano jipya unapasa kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya agano jipya, kuyafanya yote. Na huko kuyafanya yote, maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya agano jipya, kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende, ajidhihirishe kwako, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 14 na mstari wa 21. Yesu anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha agano, katika vitabu vya agano jipya, kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Hii ipo katika Yohana mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Kuto kulifanya lolote katika haya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya agano jipya, kuto kulifanya lolote huko ni kupenda giza kuliko nuru. Na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Hii unaweza usome Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 19 ambao umeandikwa hivi: hii ndo hukumu, nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Na Yesu ndo nuru. Kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika agano jipya huko ndo kumsikia Yesu. Unapoyafanya yote ndo kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia, kama Mungu anavyosema katika kitabu cha Isaya 66 na ule mstari wa 2b. Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu aliyemnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae alisikiapo neno langu. Kuyafanya maneno aliyosema Yesu katika agano jipya ndo kumsikia Yesu, na Yesu ndo neno la Mungu. Umenipata hapo? Kuyafanya asiyosema Yesu huko ni kuongeza, kama vile huenda unalipa zaka na zabihu. Hayo unayafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, ambacho Mungu alikuwa anasema na watu wa agano la kwanza, ambalo hilo la kwanza ndo Yesu kwa kusema agano jipya amelifanya hilo kuwa kukuu. Hii unaweza kusoma katika Waebrania sura ya 8 mstari wa 13. Anasema kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu.
Sasa wewe kama ndo unalipa zaka na zabihu, umeongeza ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 18. Atakayeongeza katika maneno, Mungu atamuongezea mapigo. Wewe unapo yafanya hayo yaliyoandikwa katika Maraki, unalipa zaka na zabihu, umeongeza. Hayo Yesu hajayasema, na Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa. Kuto kulifanya lolote katika kitabu, katika vitabu vya Agano Jipya, kuto kulifanya lolote, huko ni kuondoa. Ndio Mungu amekuondolea uzima. Shuka huo mstari wa 19 huo wa Ufunuo 22, mstari wa 19 ambao mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote, wewe ndio mtu, akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Kutokulifanya lolote lilo andika katika vitabu vya Agano Jipya, wewe ni kwambie, kuondoa lolote ni kutokulifanya lolote. Ndio Mungu anakuondolea uzima, unabaki mfu kwa kuto kuyafanya yote, bali kuyafanya yote uwe na upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende ajidhihirishe kwako. Kuto kulifanya lolote, nije kwako kiongozi unisikilize, uwe makini, kuto kulifanya lolote ndo kuondoa. Ndio Mungu amekuondolea uzima. Kama huna uzima si ni mfu, umekufa. Ile Mathayo sura ya 20 ule mstari wa 27, Yesu anasema mtu anayetaka kuwa wa kwanza awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu, Yesu wa Agano Jipya, aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku, kuyafanya yote. Sasa hebu nisikilize kiongozi, unayetumikiwa hutumiki, anayetumika hatumikiwi, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Na nimekuambia kwamba kutumika, kuyafanya maneno ya Agano Jipya yote ndio kutumika, na huo ndio utumishi. Kuto kulifanya lolote huko ndio kuondoa. Sasa wewe hulifanyi hilo kiongozi, hutumiki. Ule msali wa 27 hutumiki, ila unatumikiwa. Kwa hiyo hutumiki. Kama hutumiki, umeliondoa hilo, hulifanyi. Maana kulifanya ndio kutumika. Moja, umeliondoa. Wewe kama huwapi watu vitu, umeliondoa. Lilioandikwa katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Hey, Yesu katika Agano Jipya anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa. Yamekuwa mawili. Katika vitabu vya Agano Jipya, kama wewe ni muongo, umeliondoa. Lilioandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ile wa Efeso sura ya 4 na mstari wa 25. Imeandikwa hivi, vueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Unaposema uongo hulifanyi, umeliondoa. Yamekuwa matatu. Na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima, katika uzima. Nimekuambia kwamba Yesu ndio uzima, amekuondolea katika vitabu. Kuyafanya asio yasema katika vitabu vya Agano Jipya ni kuongeza. Huko unapolipa zaka na zabihu, umeongeza. Yesu hajasema hapo katika vitabu vya Agano Jipya kwamba mpeni Mungu fungu la 10 na zabihu. Hajasema hivyo. Maana huko nyuma katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba kuyafanya ya Agano la kwanza na kuyafanya ya Agano Jipya ni vitu viwili tofauti. Havikubali kuvichanganya. Tena nilitoa mfano huu. Nikasema kama vile mafuta na maji ukitaka kuchanganya havikubali, kwamba mafuta yaitwe maji, kwamba maji yaitwe mafuta, kwani ni vitu viwili tofauti. Tena nilitoa mfano mwingine, nikasema ngambo hii na ngambo ile huwezi ukachanganya, kwa sababu hapa katikati pana mto ambao Mungu aliweka ili kutenga ngambo ile na ngambo hii. Ndio nilisema wewe wa Agano Jipya, kuyafanya ya agano lile la kwanza haikubali, kwa sababu Yesu ndiye aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku na kulifanya Agano Jipya. Mungu akusaidie sana.
akusaidie kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yote, huko ndo kumwamini mwana hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Hey, nije kwako mshirika usiye na cheo, nisikilize. Unapokuwa umetoka shambani kwa huyo kiongozi wako ambaye yeye wala sio mtumishi, kwani hatumiki, bali ni bosi anatumikiwa. Ukitoka shambani kwake alafu unapongezwa kwamba asante umetoka kufanya kazi ya Mungu, hivyo Mungu atakubariki kwa sababu umetoka kufanya kazi yake, hapo unadanganywa. Nisikilize mshirika usiye na cheo chochote, hebu nisikilize. Wewe hapo ulipo uzima ulionao ni mali ya Mungu, pumzi ulionayo ni mali ya Mungu, na vyote vilipata kutokea, ni yeye alivifanya hata vikatokea vyote. Sasa wewe kama unayafanya maneno ya Mungu yote, huko ndo kutumika, huko ndo kumtumikia Mungu, kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu. Sasa haya, ili ujue kwamba wewe ni mwanadamu, pumzi ulionayo ni ya Mungu, uzima ulionao ni wa Mungu, na vyote ndiye kavifanya vikapata kutokea. Usome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 25. Yeye hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, ila yeye kumtumikia ni kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu yote. Kuyafanya hayo maneno aliyoyasema Yesu ndio kumsikia Yesu. Angalia wanafunzi wa mwanzoni wa Agano Jipya, Yesu alivyokuwa amekuja katika mwili, alimtoa Petro na Yakobo na Yohana, walienda mlimani faragani kule wingu lilipokuwa limewafunika. Petro na Yakobo na Yohana walisikia sauti kutoka katika lile wingu likisema, huyo ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hapo Yesu amekwisha kuja katika mwili, wana Yesu hapo. Ile sauti ilikuwa inawaambia akina Petro na Yakobo na Yohana kwamba huyo ni mwanangu mpendwa wangu, nilipendwa naye, msikieni yeye. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kumsikia Yesu. Si nimesema, nirudie tena. Kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu ndio kumsikia Yesu. Ndio na Mungu anakuangalia kama anavyosema kule Isaya kwamba, lakini mtu huyu nitakaye, na wewe ndio mtu nitakaye muangalia, ni mtu huyu aliye na roho iliyopondeka atetemekae alisikiapo neno langu. Nimesema kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kumsikia Yesu, na Yesu ndio neno la Mungu. Mungu akusaidie sana. Katika vitabu vya Agano Jipya hakuna palipoandikwa kwamba mpe Mungu zaka na dhabihu, ila katika lile agano la kwanza ambalo Yesu wakati amekuja katika mwili amelifanya kuwa kuku. Unapoyafanya hayo, unapompa Mungu zaka na dhabihu, umeongeza huyo Mungu amekuongezea mapigo, umeshapigwa. Kuto kulifanya lolote katika maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuto kulifanya lolote kama hivyo, tumehesabu wewe umeyaondoa matatu, na Mungu alishakuondolea uzima hapo ulipo. Huna uzima, kwani uzima si ndio Yesu? Huna Yesu hapo ulipo, kwa kuwa huyafanyi maneno yake yote, umeyaondoa. Naomba uelewe, usijali dini, usijali dhehebu, fanya wewe kama wewe maneno ya Agano Jipya yote. Maana huko nyuma nilisema kwamba usijali hata elimu yako pia. Maana huko nyuma nilisema kwamba dini zote, madhehebu yote ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu hata asipatikane. Nilisema mpaka sasa hajapatikana, kwani Mungu hayumo katika madhehebu na katika dini pia. Ila mpango wa Mungu wa kumtafuta yeye hata apatikane ni kuyafanya maneno aliyoyasema Yesu wa Agano Jipya aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku. Kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya, unayafanya wewe kama wewe yote. Achana na dhehebu lako lenye jina zuri,
Achana na dini yako yenye jina zuri. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Unapaswa kujifunza kwa Yesu. Unapaswa kuongozwa na Yesu. Unapaswa kuonywa makosa yako na Yesu. Unapaswa kuadhibishwa katika haki na Yesu. Unapaswa kutimilishwa ili wewe mtu wake uwe kamili. Umekamilishwa upate kutenda kila tendo jema. Kutenda ni kufanya. Kila tendo jema ni kuyafanya yote. Huo ndio ukamilifu. Kuyafanya yote maneno aliyoyasema Yesu wa agano jipya aliyelifanya lile la kwanza kuwa kuku. Kuyafanya yote, kutenda kila kutenda ni kufanya. Kila tendo jema ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya agano jipya. Acha kuongeza. Unaweza kawa umejisahau. Usijue kwamba nilishapigwa, nilishakuwa mfu. Wakati unayafanya yale ya agano la kwanza na Mungu alisha kuongezea mapigo, ulishapigwa. Wakati hulifanyi lolote, umeondoa haya ya agano jipya, hulifanyi lolote. Kama ni muongo, hilo umeliondoa. Sasa hapo ulipo liondoa na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Nimesema Yesu ndo uzima. Sasa hapo kama huna uzima, si ni mfu, umepigwa kwa kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Usijue kwamba hiki ndo Yesu amefanya agano hilo la kwanza kuwa kuku. Hapo ndipo niliposema kwamba utumishi wa kumtumikia Mungu wa agano jipya ulianzia na wale wanafunzi wa Yesu, akina Petro. Hakuna wanafunzi wengine waliotangulia. Hao hao ndo wa kwanza. Sasa sisi nasi tulio wafuasi wao tunapaswa kuyafanya yayo hayo waliokuwa wakiyafanya akina Petro na Yakobo na Yohana. Maana hawa waliisikia sauti kutoka katika lile wingu kwamba huyo ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kumsikia Yesu, kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumsikia. Kuto kulifanya lolote, huko ni kupenda giza kuliko nuru, kuliko Yesu. Kuondoa lolote, kuto kulifanya lolote katika maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya agano jipya. Kuto kulifanya lolote, huko ni kupenda giza kuliko nuru. Maana Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Nawe ndo mtu sasa. Ila kuyafanya yote ndo kumpenda yeye Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Bali kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Si pale akina Petro walisikia kwamba huyo niye mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Yesu ndo mwana. Kumsikia, kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo kumsikia mwana. Huko huko ndo kumwamini, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Fanya hivyo ndugu yangu. Wewe kama wewe. Fanya wewe kama wewe. Sio kujali cheo nakwambia. Nakwambia. Hata wewe usiye na cheo chochote, yafanye yote maneno aliyoyasema Yesu katika vitabu vya agano jipya. Uendelee kuyafanya. Jitafute tangu sasa wakati bado ungali hujaondoka. Ungali hujatenganishwa mwili wako na roho yako. Ninakuomba. Nasema kwamba kama umenisikia unavisoma vitabu ambavyo nimesha visoma, nimekuambia kwamba wewe mshirika unapokwenda kulima shambani kwa huyo kiongozi wako ambaye yeye naye sio mtumishi, hatumiki, kwani utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Huko ndo kutumika. Sasa huyo kiongozi wako ameliondoa lilioandikwa katika ile Mathayo 20 ule mstari wa 27. Hatumiki. Maana Yesu anasema, Yesu anasema mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu kama vile mwana wa Adamu, asivyo kuja kutumikiwa bali kutumika. Lakini huyo kiongozi wako hatumiki ila anatumikiwa. Kwa hiyo huyo ni bosi. Sasa ukitoka shambani kwake huyo bosi, unapopongezwa kwamba umetoka kufanya kazi, ni kazi ya Mungu na Mungu atakubariki kwa vile umetoka kufanya kazi yake, hapo unadanganywa. Ndipo nilipokupatia ile kitabu cha wa Matendo ya Mitume. Nimesema usome Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 25.
Nimekuambia kwamba wewe hapo ulipo mshirika wewe ni mwanadamu. Pumzi uzima ulionao ni wa Mungu. Pumzi ulionayo ni ya Mungu. Yeye Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Hayo nimesema usome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10:7 mstari wa 25. Unavisoma sasa. Unanisikia mshirika? Soma hivyo. Hata kama unapongezwa kwamba umetoka kufanya ni kazi ya Mungu. Hapana, sio ya Mungu, ni ya huyo huyo bosi. Maana yeye anataka kutumikiwa. Hatumiki kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Yeye anatumikiwa. Hivyo ulivyotoka shambani kwake, umetoka kumtumikia ni yeye. Wala hujamtumikii Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno aliyosema Yesu katika vitabu vya Agano Jipya. Yesu katika vitabu vya Agano Jipya hajasema toa zaka na zabihu kama unavyosoma kule kwa Malaki. Kule kwa Malaki Mungu alikuwa anasema na watu wa agano lile la kwanza ambalo Yesu amelifanya kuwa kukuu kwa kulifanya hili agano jipya. Hayo nimesema usome katika Waebrania sura ya 8:13. Unavisoma vitabu hivi. Ndio kama umeshindwa kuelewa nipigie simu. Maana tupo tungali ni wanafunzi wa Yesu. Tuweze kuendelea kujifunza ili ujue utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba utumishi uliokuwepo kabla ya Yesu kuja katika mwili na uliopo kwa sasa wakati Yesu ameshakuja ni vitu viwili tofauti ambavyo uwezi ukavichanganya, havikubali kuchanganya. Kwa hiyo wewe kama unalipa zaka na dhabihu umeongeza asiyosema Yesu. Umenisikia? Asante. Asante kwa elimi. Mungu akipenda. Amina. Nashukuru kama umeshanipata. Nashukuru kama unakwenda kufanya, kuyafanya. Hii ni tahadhari kwako. Kama utaendelea kuto kuyafanya, hapo umeelewa kwamba umekwisha kuwa mfu. Sasa nataka niende kukuambia namba yangu ya simu. 0753 96 91 99. Nakuomba uwe unanipigia simu kama umeshindwa, unaniulizia tu wanafunzi wa Yesu, tuendelee kujifunza. Sasa naenda kumshukuru Mungu. Baba yangu, asante kwa sababu umenena. Baba yangu, asante, asante. Wewe ni Mungu wa maajabu. Ninashukuru mbele zako. Imekupendeza utumie kinywa changu. Asante Mfarumu. Sikizisha viumbe wako ambao ulitaka tuishi chini ya jua kisha tukuangalie wewe, tukufuate wewe. Yesu ulisema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Tuwezeshe sasa, msikizishe kila mmoja, mtafakarishe, mfungue kila mmoja uelewa wake. Tu wanafunzi wako kama ulivyo kuwa umewafunulia akili zao siku ya kufufuka kwako Yesu. Wanafunzi wako uliwafunulia akili ulipo twa chuo cha nabii Isaya ulichoandikiwa mateso yako kufa na kufufuka, ukawafunulia akili zao waelewe na maandiko. Nasi tu badala ya wale tunapendwa kufunuliwa akili zetu tuelewe na maandiko, tukuelewe Mungu, tuweze kuyafanya yote uliyotuamuru Yesu. Asante, asante. Nashukuru katika damu yako Kristo tuliopewa kuokolewa kwa roho. Amina. Mungu akitujalia uzima.